Najua ya kwamba kuna vijana wengi wangependa kupata nafasi kama ile nafasi hawa vijana wamepata. Nataka nitangaze hapa kwamba tutaongeza vijana ambao watakuja katika National Youth Service. Nilikuwa nimesema pale 2023 ya kwamba tutaongeza 5,000 kila mwaka mpaka tufikishe vijana 20,000. Intake inayofuata tutaenda kwa kila kijiji, kwa sababu NYS ndio service peke yake ambaye inaweza kufikia kila kijiji. Na sababu hiyo tutaongeza wale ambao watapata nafasi ya kuja hapa katika NYS kutoka hawa 15,000 mpaka 20,000 baadaye mwaka huu na mapema mwaka ujao. Vile vile ningependa kusema ya kwamba hawa vijana, kwa sababu wanatoka mashinani, nimesema ya kwamba watapata nafasi ya kwanza wakati tutakuwa tunatafuta askari wa jeshi, askari wa polisi, askari wa wa KFS, askari wa KWS, kwa sababu hawa vijana wanatoka jamii za mashinani na hawatapata nafasi hiyo if we don't do it with affirmative action. Na ndio sababu nataka niwaeleze wazazi, hawakufanya makosa kwa hawa vijana kuungana na National Youth Service. Ningependa kusema vile vile hawa vijana watakuwa na sisi kwa miaka 4 ijayo. Tutakuwa na wao, wakitoka hapa kwa mwaka mmoja watafanya huduma ya taifa ama National Youth Service, na watakuwa chini yetu na tutawachunga. Baada ya hiyo tutawapeleka katika training. Kila mmoja wao atatoka akiwa na aidha taaluma ama masomo ya aina fulani. Na kufuatana na hiyo, meambia Wizara ya Elimu, wakati tunafanya equipment ya technical training colleges zile zingine katika Kenya, pia tutaongeza equipment katika technical training colleges za National Youth Service. Ndio hawa vijana vile vile wapate nafasi mwafaka na mzuri wa kupata masomo katika National Youth Service. Na waeleza wazazi ya kwamba hawa vijana tutawafundisha taaluma tofauti na hawatalipishwa pesa zozote. Serikali ya Kenya itagaramia masomo ya hawa vijana kwa sababu tunaelewa hali yao ya kimaisha. Vile vile ningependa kusema ya kwamba tukielekea mbele tutazidi na